Husna, ulijifanya unajua sana. Sasa basi kama una uwezo, jitoe hapo ulipo. Uweze? Nilikuomba urudi tushirikiane. Ila badala yake uliungana na binadamu. Husna, usidhani kunifungia mimi hapa utakusaidia chochote. Nikushauri tu kwa macho, maana muda si mrefu hapa pataka moto. Husna, hivyo ni vitisho vya pen mbili, wala viwezi nibabaisha. Mimi sio wa mchezo mchezo kabisa. Waacha moto wake, nami ni ngurume na radi. Husna, kwa yale yote ulionifanyia pamoja na hili, utalipia. Mimi ndio Malkia Husna. Hakuna chochote chenye unaweza kunifanyia wewe. Husna ni Malkia mabavu tu. Ila unajua fika ni nani alipaswa kuwa Malkia kati yangu mimi na wewe. Husna, ulikuwa unataka nikuachie mamlaka ndio nitawale? Husna, kiti unachokikalia ni cha kwazima tu. Wala hakiwezi kukustiri, ipo siku haki itatendeka. Husna, punguza porojo. Na hivyo vitisho vyako, kampelekee huyo mpuzi wako kwa nchi kavu. Ganga, hiki kitu kilizikwa nyumbani na kaka Magulo. Naomba kujua nini hiki. Chato, huu ni mfupa wa binadamu. Mganga, eti mfupa wa binadamu? Ndiyo Chato, na mfupa huu ukizikwa kwenye boma, basi maafa hufuatiliza katika familia hiyo. Mganga, ninaishi mimi na Magulo tu nyumbani. Basi atakuwa nataka kumuua nani hapa? Anataka kukumaliza wewe Chato. Na pia sio hilo tu Chato, huyo kakako ndio aliyeweza kumua mama yako mzazi. Eti nini mganga? Wewe ni nani? Na mbona ulikuwa umeushika mkono wangu? Na shati yangu je, iko wapi? One, two, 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 one,
sikujua kwamba hapa nyumbani naishi na mnyama. Mwagulo, naomba uniambie ukweli. Nani aliyemuua mama? Chato, unazungumzia nini? Sikuelewi kabisa, niachilie basi. Mwagulo, uelewi nini hapo? Sikujua wewe ni mchawi. Tena muuaji. Ufai kabisa. Shetani wewe. Chato, punguza hasira kwanza tuongee. Mimi sio mchawi wala muuaji. Mwagulo, hiki ni nini? Mwagulo, si nimekuuliza swali, hiki ni nini? Chato, hii ni kinga. Kinga? Kinga ya nini Mwagulo? Ongea basi. Chato, naomba usinichukulie vibaya. Hii kinga ni ya kutulinda sisi. Hata mimi naona ni kinga ya kutulinda. Mpuzi mkubwa wewe. Waniona mtoto sana, sio? Mwagulo, wewe ni muuaji. Wewe ni mchawi. Huna huruma kabisa wewe. Yaani ulimuua mama. Alikukosea nini? Ah, mama yangu mama. Kaka Chato, mimi sikumuua mama. Naomba unielewe basi. Unamtafuta? Najua alipo. Wewe ni nani? Naitwa Samia. Na najua unamtafuta mtu. Samia, umejuaje natafuta mtu? Kaka, nina uwezo wa kujua mengi tu. Sawa Samia. Naomba uniambie alipo basi. Kaka. Nitakwambia. Ila naomba na wewe unisaidie kitu. Samia, umesema unajua mahali alipo. Sasa unasema nikusaidie nini tena? Kama utaniambia niambie tu, kama uwezi pia sawa. Kaka, usiwe mkali. Hata mimi pia nina matatizo. Matatizo gani Samia? Sema na kusikiliza. Nitakusaidia kumpata Husna. Ila naomba na wewe unisaidie kunirudisha duniani. Eti nikusaidie kukurudisha duniani? Hapo bado sijakuelewa. Naomba mtafute kakangu aitwaye Chato. Anaishi mtaa wa pili pale juu. Sawa Samia. Ila naomba kujua alipo Husna. Sawa. Twende nikupeleke. Kuanzia leo, wewe utanitumikia mimi, sawa? Sawa Malkia. Na ukitubutu kunisaliti, na kuua. Siwezi kukusaliti Malkia. Nitakutumikia ipasavyo. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Naomba nenda nchi kavu, ukanitafutie mtu aitwaye Amir.
ana mkufu wangu shingoni mwake. Na wala usihofu malikia wangu, muda si mrefu nitakuletea taarifa zake. Sawa. Unazidi kunifurahisha sana wewe. Wacha niende nikamtafute Malkia. Sawa, unaweza kuenda.